Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati akionekana kuanza vibaya ligi kuu Tanzania bara na kibarua chake kuwa shakani, kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila ameachia ngazi rasmi kuifundisha timu hiyo yenye maskani yake mkoani Morogoro, ikiwa ni siku moja kabla ya timu hiyo kumenyana na Mungo FC kwenye mchezo wa VPL raundi ya saba. Msemaji wa timu hiyo Tobias Kifaru amethibitisha kuondoka kwa kocha huyo na kusema kuwa nafasi yake kwa sasa itashikwa na kocha msaidizi Vincent Barnabas ambaye atawasimamia wakatamiwa hao hapo kesho katika mchezo dhidi ya Namungo FC. Ni kweli ameuomba uongozi kwamba anahitaji kupumzika. Ni kijana wetu tangu akiwa mchezaji, amesema Kifaru, huko akiongeza kuwa kwa sasa ni vigumu kuzungumza kuhusu kumwajiri kocha mpya, japo amekiri kuwa kwa sasa wapo kwenye mchakato. Mtibwa Sugar imepoteza michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara, wakianza na ule wa Dar es Salaam Africans, kisha Biashara United na baadaye wakapoteza mbele ya Gwambina FC. Hata hivyo, kocha Zuberi Katwira ametambulishwa rasmi kuwa kocha mkuu wa IHF FC, ambayo nayo inachechemea katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, na waliamua kumtumia kocha wao, na sasa mikoba yake rasmi imeshikwa na Zuberi Katwira ili kuimarisha timu hiyo ya walimampunga kutoka huko IHF ndani ya jiji la Mbeya. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.